I'm Nasha, a YouTube content creator from Kaulele TV. I would like for you to follow us on Facebook as in Kaulele TV, on Instagram as in Kaulele TV, on YouTube as in Kaulele TV, and on Twitter as in Kaulele TV. Keep it locked. Nitapatia waheshimiwa waweze kusoma proposal ambazo wako nazo. Asante sana. Hebu tumpigie mwenyekiti wa budget mkono jamani. Asante sana mwenyekiti wa budget honorable Matui. Mimi niko hapa kwa sababu ya watu wa Captain Noto ambao bado naona bado ndio wengi sana hapa. Karibu the half of this wall ni wao. Na ningependa tukwenda through the proposal. Maana kama kawaida huwa watu hutuma proposal katika ofisi yangu ambayo natuma katika county assembly website, na proposal niko nazo hapa. Kama vile tulivyowaambia kwamba huwa tunafanya kila kitu in a very transparent manner. Na proposal tulisema ni vyema tuwasomee, twende nje kama wote, twende tuangalie priority ni gani ambayo inaweza tunaweza patia kipaumbele leo, na zingine zinaweza ngojea hata budget nyingine ambayo itakayokuja. Kwa hivyo ningependa kusema kwa watu wa Captain On, nitakaposoma hii naomba twende tujadili nje, tuje tusaidie ama tuje tusaidiane na kupitisha pia hii document, maana kwa sababu hiyo ndio inatufanya tuwe hapa. Captain On project financial year 2021-2022. Captain On project name, tuko Isinya Baby Isinya Daycare renovation and building of daycare Isinya. Oltoloro dispensary fencing of dispensary center, Oltoloro location. Kiret Valley via Fred Ranch, grading and marrowing and culverting 5.5 kilometers Olosidan location. Gichuki Road, top right Manyani, Market Majengo Feeder Road, grading, marrowing and culverting of 5 kilometers road, Isinya location. Silipo via Jamibora via Sembele Road, hiyo ni grading and marrowing and culverting 5 kilometers, hiyo iko Kisaji location. Kilmala Road, grading, marrowing and culverting 3 kilometers, iko Olosidan location. Ilpolosa, kuna barabara ambayo inaitwa Matemu Road ambayo inatakikana ifanye grading and marrowing and culverting 4 kilometers road. Lenjani via Olwaika Road, marrowing wanataka hiyo, nikisema Lenjani via Olwaika Road kuna mfadhili ambaye alikufanyia grading na hao wanataka marrowing. Kwa hivyo sasa wanataka marrowing hiyo ni 3 million ambayo walispecify, kama tukipata marrowing ya hiyo barabara itatusaidia. Hiyo pia inaitwa Lenjani via Olwaika Road. Kuna barabara nyingine ambayo inaitwa Parmua via Ngenje Road, grading and marrowing and culverting 3 kilometers road. Kuna barabara ambayo inaitwa Olepole na Water Maji, Olepole Community Water Project, drilling and equipping. Kuna pia ingine sehemu za Ilpolo za secondary ambayo yuko hapa ambayo wanataka renovation of a sub-dormitory in Ilpolo. Tuko na shule ambayo inaitwa Musa Primary School, construction of an ECD classroom. Na mwisho ni mambo ya elimu bado, ni Ketura Primary School, construction of two classroom. Hayo ndio tuko naye katika hii kikapu yetu, ingawaje tunaenda prioritize, maana tuko na kikapu ya milioni 30. Kwa hivyo naomba watu wa Captain Noto, twende tukae kama location, and then from there tulete proposal yetu kulingana na vile hizi proposal ambayo tumepeana hapa. Maana najua haitatosha yote. Tunafanya within the confines of the law na mambo ya budget ya 30 million. Usiende nje ya 30 million maana hatuna pesa kama hii. Kwa hivyo wana kaunti tulisema hivyo ama hatujasema? Tulisema hivyo. Naomba proposal moja. A proposal, yes. Yes, ndio ile proposal mzee Semi, asante. Sambana Daktari Kiafa, asante sana. Kwa hivyo bwana mwenyekiti, hayo ndio yetu.